Watangulizi walianza shughuli ya kazi ya utume na kumtangaza Yesu kupitia wanaasa kwa njia tofauti, ikiwa ni pamoja na kushiriki shughuli zote za utume. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru Mungu amezidi kutupigania na kutusimamia kutoka idadi ndogo ya wanachama 40 mpaka kufikia idadi ya wanachama 140. Pia tulianza tukiwa na vitendea kazi dhaifu vichache ambavyo ni Biblia moja na kitabu cha nyimbo kimoja. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru Mungu kwani tumeweza kupiga hatua kubwa katika mambo ya kiroho, kwani wanachama 23 wameweza kubatizwa. Pia tumeweza kupata kutendea kazi katika kujifunza, ikiwa ni Biblia 17 na vitabu vya nyimbo 42, tambaki moja na chombo cha sadaka kimoja. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na mafanikio hayo, tawi la ASA Sekondari Kipakila na changamoto nyingi zinazotukabili, ikiwa ni pamoja na kupata sanduku na kuhifadhi mali za tawi shilingi 60,000, rim 3 shilingi 30,000, punching mashine 1, stepla mashine 2 shilingi 3,000, fai 3 shilingi 1,500. Pia tawi lina deni la kanda shilingi 100,000, Biblia 40 shilingi 880,000, vitabu vya nyimbo 100 shilingi 400,000, jumla 1,404,000. Ndugu mgeni rasmi, natanguza shukrani zetu za dhati kwa ujio wako kwa kupokea wito wetu. Hivyo tunaamini utatenda sawa na jinsi Mungu wa mbinguni atakavyokuongoza. Misara hii imeandaliwa kwenu na wanaasa tawi la ASA Kipakila na kusoma kwenu na Jonathan Thomas pamoja na Juliana. Awakilishe BAKWATA Muislamu yeyote. Mungu akubariki sana, akubariki. Sasa baada ya zoezi hilo, naomba vitabu vyote hivyo mlivyobaki navyo mkononi mwagawie vyote. Wagawie kila mtu kimoja kimoja, ili wakagawie pia rafiki zao huko. Endelea kusambaza vitabu, endelea kusambaza vitabu. Mungu akubariki sana. Basi hiyo ndio salamu ambayo nakwenda kusoma. Mungu ataendelea kutukuzwa kwa ajili yenu. Ushauri wangu kwenu, endeleeni kuifanya kazi ya Mungu. Na Mungu bariki sana. Nichukue mtu mmoja kwa ajili ya kuwakilisha wote. Hebu sema neno. Tunashukuru kwa zawadi nzuri ambayo tumepewa, kitabu ambacho kimeandikwa sabato ya kweli. Amen. Tena kujifunza uweze kujua kuhusiana na sabato. Amen. Ili uweze kujua kuhusiana na sabato lazima nisome kitabu. Pasipo kusoma usitaweza kujua. Basi nashukuru kwa zawadi nzuri. Ndugu zangu wa sabato wa kutualika hapa, tunashukuru pia kwa kutupa zawadi hii. Tutaenda kusoma, tunahakikishia. Na pia sisi tunawaalika katika tawi letu, katika kanisa letu, tunawaalikeni sana, karibuni sana wazazi wetu, wadogo zetu na ndugu zetu, karibuni sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza nina furaha kubwa sana leo kufika mahali hapa. Na kwa akili zangu mimi mwenyewe sikuweza, lakini Bwana amenishika mkono, nami naamini Bwana atakuwa pamoja nami. Kingine ninafurahi sana leo kupata zawadi ya hiki kitabu. Nami naahidi sitaangusha wala sitakifanya mto, bali nitakisoma ili nielewe sabato ya kweli. Nasemaje kwa ajili ya huduma hiyo? Amina. Nasemaje kwa ajili ya huduma hiyo? Mungu aendelee kutukuzwa mashuleni na popote ulimwenguni. Mungu wangu, hata watu wote wakimkataa.